Ambapo tulikuwa tumesema kwamba vingefanyika hivyo at least mtu ungejenga confidence kwa hata ukiondoka. Ungekuwa na barabara kuna miembeni ile. Na ile ya sokoni pale. Na marai basi na nani na shule gani? Ile soko walikuwa wanataka mingungani pale. Waanzishe soko lao pale. Huyo ni shitatu. Na naamini nilikwambia pale kwamba hata tulikuwa kwenda Dar es Salaam kusigana. Yeah. Hivi kuna mtumishi wa serikali hapa anaweza akapewa maelekezo na chama cha mapinduzi akatekeleza kinyume chake. Ah, sure. Na hiyo kitambulisho ndio maana nisho. Kwa dharura yupo, dharura tunamuelekeza na fanya, hamna shida. Fanye kwa sikia kazi. Hamna kisi. Fanya na hizi issue. Eh, basi atakuwa na shida. Weekend naweza nikaenda ni Ugweno. Kwa hiyo kama nitaenda Ugweno ina maana hata Ugweno, siku ya Juma. Ugweno ndio kwenu? Sio mama yangu amezaliwa kule sasa. Ah? Eh. Yeah. Ah. Yeah, kwa tunu nani pale kwenu? Mama. Wewe si wa saba? Saba. Na unaingilia hapa Mwanga. Wewe unafikiri huyu mmeli? Unaona hata kwenye mtawa na akili. Unaona huyu mmeli. Na kwako hiyo issue ya nini hapa? Nilikwambia pale wewe jina jamaa pale.
Ndio ile fani kwa mfano tulikutana na changamoto hapo. Watu walimuvu mwaka wetu kafika ikafungwa. Sana tukiwa kaamkia huko kwa mama na nani nafikiri wao kesho nafikiri kulikuwa na wasiliana sana na brand. Aha, Na jamaa wa Mbreni. Aha, yeye Mbreni sijawasiliana naye sana sababu adende hapo sikuwa nimemtafuta. Kesho, yeye kesho hata asubuhi mimi nishaongea na DT hata nilipo toka kwa hiyo nishaongea naye. Aha. Kwa hiyo hiyo ya wala haina shida. Ah. Sasa hivi sana sana tunachojipanga sisi hapa. Tunapambana tu na sherehe ya Burai. Aha. Na pia hata hawa na huyo alishapiwa naye ndio coordinator of coordinate sisi. Aha. Na hata hapa tulishakubaliana basi kama ni hivyo nafikiri hamna litakaloharibika. Mimi nafikiria mambo mengine tunaweza tukaja sasa tukikutana kwa hicho kikao kingine. Kwa hiyo tuna malizana.